Uwacha huru aliyosetwa. Yesu anazungumzia wenye vifungo vya aina mbili. Vifungo vya rohoni vya dhambi. Kwa sababu kama unatenda dhambi umefungwa. Kama unakunywa pombe umefungwa. Kama unazini umefungwa. Kama unaloga umefungwa. Kama unaenda kwa waganga umefungwa. Unahitaji kufunguliwa. Jioni ya leo nataka kufanya maombi na watu hapa waliofungwa na magonjwa leo, waliofungwa kifungo kibaya ambacho madaktari hawakiwezi. Ni dhambi. Huwezi ukaacha dhambi. Huwezi ukaacha dhambi kwa akili zako. Ninakumbuka hiyo miaka 31 iliyopita, nilikuwa nakunywa pombe, nijaribu kuacha kwa kila namna nilishindwa. Nilikuwa navuta sigara, nijaribu kila namna nilishindwa. Kama wewe yamkini unajaribu kuacha sigara na pombe na vitu vingine vibao unashindwa. Lakini jioni leo nimekuambia huwezi kujifungua wewe mwenyewe. Yesu alikuja kwa ajili ya kufungua watu. Vipofu wapate kuona, sio vipofu wa kimwili tu. Unasikia muujiza mkubwa ni mtu kufunguliwa rohoni. Muujiza mtu mkubwa ni mtu kubadilika na kutubu dhambi, ndio muujiza wa kwanza. Sikilizeni wa Tanzania, muujiza sio kiwete wa kimwili tu kutembea na vipofu. No. Muujiza wa kwanza ni mtu kufunguliwa macho ya rohoni na kuona uthamani wa mbinguni. Hii ya mwili ni vitu vidogo sana. Vitu vidogo sana. Nimalizie kwa ushuhuda huu. Mama mmoja aliugua HIV. Ni wengi tu, lakini namshuhudia huyu. Yule mama mume wake alikuwa amefariki tayari. Sasa yule mama alikuwa bonge nene sana. Mungu alimjalia mwili. Lakini pepo hili linamfyonzaga mwili. Linafyonza supu yote hii. Maana ni jini mauti. Ukimwi ni jini mauti. Ni pepo mauti. Kama lilivyo hili corona ni pepo mauti. Iwe imetengenezwa imefanya nini, lakini ni roho ya mauti. Huwezi kuikwepa kwa njia yoyote, ila tumia njia zozote waitumia. Lakini hewa huwezi kuikwepa. Ulaya imewatafuna watu. Nchi za mbali zimetafuna watu. Sisi Mungu ametupenda Tanzania mpaka sasa hivi tuko hai. Hii ni kwa sababu ya watu wa Tanzania ni wana hofu ya Mungu. Nisikilizeni. Na lazima mumtangulize Mungu mbele yenu. Ukimwacha Mungu umekwisha. Hewa huwezi kuidhibiti. Nitazungumzia kwa nini haya magonjwa yanakuja, yalitabiriwa. Yule mama akawa amefikia hatua mbaya. Sasa baadaye akasikia tunafanya huduma ya maombi na maombezi pale TJ Shangani. Akaamua kuja. Unajua alikuwa ni mnene. Ukiona mwanamke maziwa haya huko yamekuwa pamekuwa flat hapa. Pia. Na hii bodi nyuma imefyonzwa hivi. Unajua inanyonyaga hii supu. Pepo lini linanyonyaga. Nanyonya supu zote hizi mpaka huku kote kuna nyonyo huko. Misuli yote inabakia skeleton, yani mifupa tu. Na sasa kibaya zaidi alifikia hatua mbaya na kohoa. Ukikana hii hali mbaya. Akawa amekuja yule mama, nashuhudia jinsi gani Mungu anaweza kukufungua hata kama una HIV. Hakuna Yesu ugonjwa na ushindwa hata mmoja. Huwa nawaulizaga watu wenye HIV. Sikiliza, kama wanadamu wametengeneza NRV. ARV. Wametengeneza. Wamebuni, wamepewa ubongo kutengeneza dawa za kurefusha maisha, sio zaidi Mungu? Huwa nawauliza. Sasa kama Mungu anapa akili kutengeneza hiyo dawa, dawa za kufubaza wale wadudu, sio zaidi Mungu? Lazima utegemee neno. Alafu ukiangalia miujiza ambayo Yesu ameifanya kwenye Biblia ni mingi sana. Nikawa nimepata ufunuo kwa ajili ya yule mama alipokuja. Tunaongea naye, ukae naye dakika mbili anakohoa. Wakati anaendelea kuongea,
nikamona yule mama amekata tamana kuchoka. Yamkini uko hapo amekata tamana kuchoka na shida ulizo nazo, nisikilize. Umechoka na tabu ulionayo, nisikilize. Dawa yake ni toba tu. Ukitubu tu, Mungu atarefusha maisha yako. Utakufa wakati wa Mungu. Na maandiko yanasema, mimi sisemi kwa akili zangu. Kisoma Mithali 10:27. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka asiyo haki itapunguzwa. Yaani kinachoongeza siku ni kumcha Mungu, kubadilika, kutubu. Ukitubu, Mungu atakuongezea siku za kuishi. Sikiliza wagonjwa, mkitubu wa Tanzania, mtaongezewa siku za kuishi. Yesu anasema ukitubu na kukairi atakuongezea siku za kuishi, utakufa kwa wakati huu. Yule mama, nikamwambia sikiliza mama, nikapata ufunuo. Nikasema wewe umekufa? Akasema sijafa. Nikapewa ile Yohana 11 bali za Lazaro. Nikamwambia hujafa, si ndio? Eh. Nikamwambia wewe umekufa na kuoza? Hamna. Nikamwambia si uko hai. Ni vidudu tu viko vimeingia kwenye damu. Nikamwambia kipi kigumu kukifanya kuwa hai? Kilichokufa na kuoza au kilicho hai au kuondoa vidudu? Akasema mchungaji, yaani hapa sasa unanieleza kitu cha ajabu sana. Nikamwambia siku zote nasoma maneno, anasema nasoma lakini sijapata. Nikamwambia sasa ujue Yesu ni Mungu. Kama alimfufua Lazaro, kwanza kurudisha nyama iliyooza irudi katika hali ya kawaida, alafu arudishe pumzi ya uhai kwa Lazaro, alafu huyu Mungu, huyu Yesu akafanya muujiza kumfanya kuwa hai, wewe atashindwa kutoa hivyo virusi? Asema mchungaji, sasa nimeelewa. Nikajua tatizo la mama huyu ni imani. Na tatizo la wengi hapa, baadhi yenu hamuamini, mnaamini dawa, mnaamini vitu vingine. Umejaribu dawa zote, umeshindwa. Sasa shikilia hili neno. Sikiliza, umeenda hospitali we, kama una kansa, kama una figo, sijui amekwambia figo, sijui una HIV, una magonjwa yote, umeshindwa. Sasa shikilia neno. Yule mama tukaanza kufanya maombi. Anza kuomba, kumbe mapepo tu. Kemea, tumetoka kuzimu, tumekuja kuua dunia hii. Wena ni mauti. Kambia mauti, sasa leo ndio mwisho. Ulishanyang'anywa funguo za mauti na kuzimu na Yesu Kristo. Sasa wewe mauti, na kuamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, toka! Na kuamuru mauti, toka! Wakati endelea kusema toka, naondoka, sitarudi, na mwachia mwili wake. Mimi ndio nilikondesha, ndio nilikula nyama yote. Wezi kukwepa na roho ya mauti. Hata kama ufanyi uzinzi, mapepo yanaingia tu. Yule mama, tuko na mwezi wa kwanza huyo, ametanuka. Maziwa yakarudishwa na Yesu. Body karudishwa na Yesu. Mwili huo, Yesu mkarabati Bwana. Yesu mwanaume. Mungu atakurudishia uzima wako jioni ya leo ukitubu. Dawa iko hapa. Dawa iko hapa, toba. Wakitubu Mungu anarejesha uzima. Yule mama, kilichotokea, kaka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, huku kumbe anapima tu. Pima pale Mtwara, hamna kitu. Kwenda Muhimbili, hamna kitu. Kwenda Ocean Road, hamna kitu. Hizo ni hospitali kubwa. Siku hiyo baada ya mwaka mmoja kama na nusu, ananiambia mchungaji, nina ushuhuda. Nikamwambia ushuhuda gani? Hebu niambie. Anasema utausikia hapo hapo. Kumbe ana vyeti vyake bwana. Siku mimi nikamkaribisha, kambia jamani, kuna mama fulani namfahamu kwa mgonjwa, lakini naona kuna kitu anataka kushuhudia kumshukuru Mungu. Anasema nataka kumshukuru Mungu. Akaja na vyeti vyake, na sisi tukawa kama tunafanyiwa miujiza, surprise ya kipekee. Ndio Yesu alivyo, anataka kufanya surprise jioni ya leo. Nimalizie kusema, akasema, anasema jamani, mnajua jinsi nilivyokuwa nimefiwa na mume wangu, na alikufa na HIV. Ninasimama hapa mbele ya ushuhuda, mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za Bwana Yesu, vyeti hivi vya hospitali zaidi ya 4
Nimeenda kupima hakuna HIV. Hakuna ugonjwa Yesu anaushindwa. Sikwambi huyo ni wengi tu. Swala ya kurejesha uzima ni wewe. Na anachotaka utubu tu. Yupo mpaka leo. Na kila baada ya miezi anapima anakuta hamna kitu. Sasa useme nini kwa habari ya muujiza? Simama juu. Simama juu. Uwanja mzima mtafika kwenye mwisho kwenye kamba hapo. Wakati prezi wanakuja. Robo sekerebo. Shendere reboria. Sogea, sogea, sogea wote, nataka kufanya maombi. Sogea wote, hata kama unauma magonjwa.